William Ruto, Musalia Mudavadi na kila mtu Bungoma ingo. Asante sana mutuombe wale walagai waanguke kando sisi tupite tuwaletee serikali. Thank you. La. Mel Pandu. Hi, hi, hi. Earthquake. Earthquake. Hi, Harambe. Harambe. Asante sana. Harambe! Harambe! Nikisema kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Bottom up. Mbora pesa mfukoni. Asante sana. Watu wa Baringo. Kabla sijasema nataka niwakumbushe mimi ni wenu. Mimi nilizaliwa hapa na mama yangu Rosbella Jerono alizaliwa hapa Ravine. Na wakina Albert Chemitei, Douglas Chemitei, those are my uncles. Najua wako hapa pahali. Jambo la kwanza, mimi nataka ni mshukuru sana Deputy President wa taifa la Kenya kwa sababu siku ya Jumapili yeye alikuja kule Bomas, tukaambia taifa kwamba earthquake imeingia. Tunalawana kabisa, tutatembea pamoja. Tunataka tubadilishe Kenya. Tunataka demokrasia idumishwe. Hatutaki mtu kutuchagulia marafiki. Kama wewe ulikosana na Ruto, usinilazimishe mimi nimkosee Ruto. Tunalewana kabisa. Katiba yetu inasema kuna uhuru wa kukaa na marafiki wako na kuzungumza na yeyote. Mimi nakwambia kuna wengine wakati waliona Ruto wakatoroka mbio. Na hawa timu yake ya UDA na magovernors na MPs ambao walikuja kule, tunatoa shukrani kwa sababu tulikuwa tunataka tuonyeshe wa Kenya the people are the ones who decide. Tunalewana? Mimi tulikubaliana kule kwa sababu tunaenda Nakuru. Sisi hatutakubali muradi wa serikali. Tunalewana? Tunalewana? Hatutakubali muradi wa serikali kwa kisiasa. Nilizungumza kwa hotuba yangu, and I said there are many stalled projects. And I want to tell you, Azimio is another stalled project.